Habari, mambo vipi? Matumaini yangu uko poa. Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Green Pips. Kama wewe ni mpya kwenye hii YouTube channel, tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Pia like, usisahau pia kubonyeza comment. Tupe comment zako baada ya kuangalia video hii. Leo tuko hapa kufanya review ya wiki pairs mbili ambayo ni pound CHF na euro out. Tukianza na pound CHF, tukianza na pound CHF nitafuta hizi drawings zote ili tuanze fresh. Kwenye daily time frame tulikuwa na structure ya sideway move hii hapa. Nitaimark hapa ili sote tuione kuanzia kwenye hilo mpaka kwenye high ile ambayo haikuvunjwa bado. Okay. Mpaka pale. Tulikuwa na hii zigzaga ama sideway move ambapo market ilikuwa haijatupa good structure ya sisi kutake either buys ama sells maeneo haya. Okay? Baada ya hii sideway move hapa, unaona market ilikuja ikavunja hii zone hapa chini. Kwa tunategemea market ifanye pullback kabla ya kushuka kwenye mwendo wake halisia ambayo ni downward trend, ambapo tuta take some tutachukua entry za sales. Okay. Hapa chini tuna hii strong low hapa. Na hii low hapa ambayo haijavunjwa iko hapa chini. Unaona? Tutaimark hapo. Kwa kuwa sisi tunaenda kutafuta selling opportunities, itabidi tuzingatie sana hii zone hapa chini. Kwa tukishuka kwenye 4 hours time frame ili kwenda kutafuta entries, tutafuta hii kwa kuanisha ielezea. Tunaona, ngoja zoom in hapa. Utaona market ilitupatia structure nzuri ya downward trend. Sawa, ilikuwa ni structure nzuri kwa sababu inaeleweka. Unaona kwamba market ina drop, inafanya pullback kidogo, inashuka tena, inafanya pullback, inashuka. Kwa kama tunavyoona hapa kuanzia hapa market ina ili drop, ikafanya pullback, ikashuka tena, ikafanya pullback, ikashuka tena. Kwa nategemea pia hapa ifanye pullback alafu ishuke tena. Hivyo ndivyo tunavyotegemea. Kwa sisi muda huu wa pullback ni muda wetu wa sisi kuchukua opportunities. Hii tunasema ni downward trend kwa sababu tunaona market ilikuwa inaendelea kuvunja lower lows ili ilikuwa inavunja previous lowers ili kutengeneza lower low mpya. Kama tukiangalia hapa ilikuwa ndo previous low lakini ikavunjwa kutengeneza new lower low hapa. Na yenye nayo kama ukiangalia hapa kulikuwa na break of structure kutengeneza hii lower nyingine hapa. Sawa? Kwa baada ya break of this structure tutakwenda kumark order block ambayo tunatarajia market iende itap hapo ili ifungue order zetu za selling okay opportunities. So kwa kuangalia hapa order block yetu itakuwa ni hapa ya kwenye 4 hours time frame. Hii ni order block ya kwenye 4 hours time frame ambayo tutaitumia hapa. Tutakwenda kuweka sell limit zetu maeneo ya hapa na stop losses zetu tutakwenda kuweka juu ya zone. Kwa juu ya zone ni hapa. Unaona? Anyway, ila nashauri wote tuweke juu ya hii previous high. Hapa. Namaanisha tuweke stop loss zetu juu hapa. Unaona? Sababu market ikivunja hapo itakuwa imefanya change of structure ambayo itapelekea market kubadilika soko, badala ya kwenda chini itakuwa sasa ni mwelekeo wa juu. Kwa take profit zetu tutakwenda kuweka kwenye ile previous ile strong low ambayo tulimark kule, kama mtakuwa mnaikumbuka. Kwa tutachukua entry zetu pale na take profit tutakuja kuimark huko. Ni pips ni karibia pips 700, ni pips 760
mpaka kufika take profit zetu. Kwa naona ni mwendo mrefu wa kwenda chini. Tukija kwenye euro Audi, tukija kwenye euro Audi, nitafuta hii kuweka chart clean. Euro Audi kwenye daily time frame kama tunavyoona hapa, soko lilikuwa limetupatia structure nzuri ya kuiona kama hii ni uptrend, sawa, ama bullish movement hapa. Tukimark a trend kuanzia hiyo low mpaka kule, utaona kwamba hii ni actual upward move. Kwa nitaweka hizi trend line hapa, tutakuwa tunazitumia hizi kuchukua opportunities kwenye soko. Sawa, tutumia hizi, zitatusaidia kujua ni muda gani wa kutake buys na muda gani wa kutake shorts. Kwa kama unavyoona tulikuwa na clean upward trend, kwa watu walichukua huko trade zao wako na huge profit mpaka sasa hivi. Tushuke kwenye 4 hours time frame ili na sisi tupate nafasi, tujue tunaingilia wapi na tutatoka sehemu gani. Sasa tukija hapa tunaona hii Euro Audi ilitengeneza kind of reversal head and shoulder, kwamba hili ndio lilikuwa bega, hapa kukaa kuna kichwa, hapa kulikuwa kuna bega, hii ndio ilikuwa neckline. Tukiangalia nikiweka hii chart clean, hii previous high hapa ilivunjwa kwenda kutengeneza new high high, ambayo nayo kwa sasa tunaona imevunjwa. Baada ya kuvunjwa kulikuwa kuna order blocks maeneo haya, unaona market ilikuja ikachukua ika confirm kaendelea kupush kwenda juu. Kwa hapa nitaenda kumark strong high ambayo ni hii hapa, nitakwenda kuimark, tuitumie kama take profit yetu, level of take profit. Sawa, twende tukatafute opportunities kwenye 1 hour. Kwenye 1 hour tunaona chart nayo ilikuwa ina iko na good structure nzuri, kwamba hapa kulikuwa kuna hii high lakini nayo ilivunjwa kwenda kutengeneza high nyingine pale juu pale. Ngoja ni mark. Kuja kutengeneza hii high hapa. Unaona? Kwa hiyo tutakwenda ku mark order block ili tujue market itafanya itafanya pullback mpaka maeneo gani, sisi tuweze kupata opportunities za kuingia, kwa sababu tumeona hapa kulikuwa na hii impulsive move. Kwa nategemea iwe kama corrective move kabla iache confirmation, alafu tuendelee na mwendo wetu wa juu. Kwa hicho ndicho tulichokuwa nacho kwenye wiki ya leo. Tumeweka pair chache ambazo ni mbili, pound chief na euro audi. Kwa kama umejifunza jambo kwenye hii video uloangalia, tafadhali usisahau kushare na wenzako na wapate kujifunza. Endelea kutazama Green Tips FX. Kwa heri.